inakuwa ni baraka. Unajua mazoni wakati mkianzisha hizo vitu unamwona mtu anakuwa kama mtoto wako. Unajua mzazi mtoto anapotaka kuondoka nyumbani unaona kama sasa kwa nini unaondoka nyumbani unaenda kukaa peke yako? Mimi wakati na mwaga mamangu naenda kukaa peke yangu ilikuwa ni bilinge sana. Ilibidi nimdanganye mama mimi paenda kwa nafanya mikutano tutafaulia baba. So inakuwa hivyo. Lakini sasa ikifika time kuna kabisa sisi tunafanya kazi kubwa. Tunawakuza wasanii wanakuwa kubwa sana. Wanakuwa na uwezo wa kujiongoza wenyewe. Sasa inakuwa ni vizuri wanatoa nafasi. Mtu akishakuwa mkubwa sana sasa naye anaenda kujitegemea. Anakuja watoto wengine wapi? Tunawawezesha ili watoto wengi waweze kufanikiwa na muziki ufike mbali. So tutakuja katika hilo.